Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Merry Christmas and Happy New Year. Ninawatakia Christmas njema na mwaka mpya, mwaka 2026 wenye mafanikio. Karibu sana ili ni wapashe yale ambayo yametendeka. Vita kali vimeweza kuibuka nchini Tanzania kati ya hii serikali batili na kanisa Katoliki Tanzania. Kanisa Katoliki limekuwa likisimamia ukweli na kukataa manyanyaso kwa raia ambao hawana silaha. Mfano, mnajua unyama ambao uliweza kutekelezwa Tanzania, jinsi ambavyo wananchi waliweza kuuawa. Kanisa Katoliki limekuwa likisimama na kupinga vikali mauaji kama hayo ya kimbari, matumizi mabaya ya vyombo vya dola, pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka kutoka kwa hii serikali batili inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, ambao hawana ridhaa ya wananchi. Kanisa Katoliki vile vile limekuwa likisema kwamba hapakuandaliwa na uchaguzi 29 Tanzania Oktoba. Sasa kitendo hicho kimefanya serikali kuanzisha upya vita dhidi ya kanisa Katoliki. Vita vya hivi punde ni serikali kuwanunua machawa ambao walinunua mpaka rosali wakavalia shingoni, kisha wakaenda kwenye vyombo vya habari kujitangaza kwamba wao ni washiriki wa kanisa Katoliki na wameamua kushtaki viongozi wa kanisa Katoliki kwa ubalozi wa Vatican kwa kuhusika kwenye siasa nchini Tanzania. Wacha nikuulize, imeandikwa wapi eti kwamba viongozi wa makanisa wasizungumzie mabaya ambayo yanatendwa na hii serikali batili? Yaani wanataka mpaka makanisa yavumilie maovu yao ambayo wanawafanyia wananchi. Padri Kitima, katibu mkuu wa muungano wa maaskofu Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kukemea na kukashifu utawala huu wa Samia kwa kuwaua wananchi, kwa kuwazika wananchi, alafu wanataka mazungumzo ya maridhiano. Mazungumzo gani bila ya haki kutendeka? Sasa baada ya serikali kununua baadhi ya viongozi na kuenda kusema kwamba Padri Kitima ashtakiwe, aondolewe kwenye orodha ya kuwa askofu kwa sababu ya kuhusika kwenye siasa nchini Tanzania. Sasa askofu wa jimbo la Dar es Salaam Juda Thaddeus ameweza kurusha moto mkali kuelekea kwa hii serikali batili kuhusiana na kitendo cha kusema kwamba wamemshtaki Padri Kitima katika ubalozi wa Vatican eti kwamba anahusika kwenye siasa nchini Tanzania. Padri Juda anasema kwamba hawa watu ambao wanajifanya eti kwamba ni Wakristo si Wakristo, ni machawa tu. Padri Kitima hakufanya kosa lolote kwa kuweza kumulika hii serikali. Kwa kawaida mtu mwenye ametenda kosa huwa hataki kuzungumziwa. Samia waliua, hawataki kanisa iweze kuwaambia ukweli.
Wanataka kanisa iweze kuwaunga kwa mabaya ambayo waliwafanyia wananchi. Padri Kitima hakufanya chochote. Sasa Askofu Juda Thaddeus amesema kwamba huo ni upuzi, hakuna mahala ambapo Kitima atapelekwa. Hawezi akashtakiwa na hakuna kitu ambacho atafanyiwa. Wanaharibu wakati wao tu. Juzi nimsikia, naomba nitumie neno ambalo sio zuri, lakini ndilo hilo linalofaa. Nimsikia lofa mmoja akisema Wakatoliki wakiwakilishwa na yeye wameandika barua kwa balozi wa Baba Mtakatifu kumshtaki Padri Charles Kitima. Wakatoliki wanamshtaki Padri Charles Kitima. Hivi hapo kuna ukweli? Enyi Wakatoliki wa Goba Maria, kuna ukweli? Na huyo aliyekuwa anasema hivyo kwa ulofa wake amethubutu kuwa mnafiki. Amevaa rozari shingoni kusudi tudhani kwamba ni Mkristo kweli. Sisi tukiwa kama waumini wa Kanisa Katoliki nchini tumewasilisha rasmi barua kwa Archbishop Angelo Acantinho ambaye pia ni balozi wa nchini Tanzania, tukiomba kufanyika kwa mapitio ya kichungaji na kiutawala kuhusu mwenendo wa Padri Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Hii ni imetokana na malalamiko na mitazamo iliyoenea kwa muda mrefu katika jamii kwamba Padri Dr. Kitima amekuwa akihusishwa moja kwa moja na masuala ya kisiasa au ya siasa, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nadhani wote ni mashahidi, imekuwa hivyo. Kwa hiyo hususa pia kuingilia ama kushiriki kwa namna moja inayoonekana katika migogoro ya ndani ya chama na nje ya chama. Lakini hali hiyo haionekani kwa vyama vingine kama vile ACT na vinginevyo. Lakini inapokuja swala la Chadema, Padri ama Baba Kitima amekuwa akionekana yuko mbele sana. Sasa sisi barua yetu si ya kuhukumu wala mashambulizi binafsi, lakini ni ya ombi la kichungaji linalolenga kulinda taswira, umoja na mamlaka ya kimaadili ya Kikatoliki. Huyo sio Mkristo. Huyo ni kibaraka. Huyo ni ndumira kuwili. Huyo ni msaliti ambaye anatenda maovu, anashabikia uongo na anajidai kwamba anamwakilisha Kristo. Kwa bahati mbaya, baadhi yenu wa Kristo mnaweza mkapelekeshwa mkanunua hizo kauli, hiyo misimamo. Samani tena kwa neno nitakalotumia, huo upumbavu. Mkristo hapaswi kuwa mpumbavu. Mkristo anapaswa kuthubutu kusimama kidete na kusema mimi ni Mkristo na sitakuwa ndumira kuwili. Mimi ni Mkristo na sitasema uongo. Mimi ni Mkristo, sitamwonea yeyote, kumsulubu yeyote au kumsingizia uovu.
Kwa bahati mbaya, Watanzania tumeingia kwenye huo mchezo wa kuthubutu kutendeana maovu, wa kuthubutu kudhulumiana, wa kuthubutu kunyanyasana, wa kuthubutu kutendeana hiana na kudhani kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya njaa, hata Wakristo baadhi wako tayari kujiuza na kufanya kazi ya hila, ya uovu, ya chuki, kazi isiyompendeza Mungu. Hapo ndipo nchi yetu ilipofika sasa, kuwa mchanganyiko wa watu wa hila, mchanganyiko wa watu wa dhuluma, mchanganyiko wa watu wa uonevu na manyanyaso, mchanganyiko wa watu wezi. Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji? Sasa hii serikali inataka mtu mwenye anaimba nyimbo zao tu, Samia tosha, wananchi ni watu bure. Katika kanda hii ninaomba niweza kukuchanganulia, nikufichulie mengi zaidi. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kitu ambacho nakuomba tafadhali, endapo unanitazama kwa mara ya kwanza, subscribe kwa hichi kituo, piga subscription, bonyeza kengele, sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi vingi ili jumbe zetu, taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi. Vile ikiwa unataka kutusapoti kwa minajili ya Krismasi, kutulipia wifi, unaweza ukafanya hivyo kwa nambari ambayo nitaichapisha. Je, unanitazama kutoka wapi? Hii serikali iko na kichaa. Mimi sitachoka kuwaambia hilo kwamba hii serikali ya Samia ipo na kichaa. Makanisa yako na uhuru wa kuzungumza ukweli. Hebu jiulize, endapo hawa maaskofu wa Katoliki wangesifu Samia kwamba yeye ni mtu mzuri, je, hawa machawa ambao walitumwa kwenda kusema kwamba watamshtaki Padri Kitima wangelipwa kuja kushambulia kanisa Katoliki? Viongozi wa imani na kidini huwa wanasimamia ukweli, na ukweli ni kwamba hii serikali batili imetumia mamlaka yao vibaya. Hii serikali batili imeweza kugeuka na kuwa makachincha wasiotetea haki za kibinadamu. Serikali gani ambayo inawajali wananchi inawageuka na kuwapiga wananchi risasi kisha wanawazika kwenye makaburi ya pamoja? Hamna serikali hapa. Sasa katika kanda hii, mbona serikali ya Samia imeweza kuogopa kanisa Katoliki ikiongozwa na Padri Kitima ambaye ni katibu mkuu wa maaskofu Tanzania? Kwa nini wameogopa mpaka wameamua kwamba watatumia vitisho kuelekea kwa mapadri na maaskofu kwamba watawashtaki katika ubalozi wa Vatican eti kwamba wanahusika na siasa? Nambari moja, serikali hii inaogopa mtu yeyote mwenye anapigania kitu ambacho kinaitwa haki. Samia anachukia kitu ambacho kinaitwa haki. Wao wako mstari wa mbele kupigania amani, ndiposa wapate muda
wa kuhudumu baada ya kuiba kura Tanzania, lakini hawataki haki iweze kufanyika. Wale ambao waliweza kupoteza ndugu zao waweze kupata haki, waweze kupata msaada. Kwa hivyo serikali inaogopa kitu ambacho kinaitwa wale ambao wanapigania haki, na wanataka kufanya kila watakachokifanya ili kuwauzia uoga wale ambao wanaonekana wapo mstari wa mbele kupigania haki. Namba 2, serikali hii inaogopa kwamba huenda Padri Kitima akawasilisha ushahidi katika mahakama ya ICC. Kwa hivyo wanataka kumuuzia uoga eti kwamba anahusika kwenye masuala ya kisiasa, aswa baada ya Padri Kitima kusema kwamba majeruhi walioumizwa kipindi cha maandamano Tanzania walikuwa wanatolewa kwenye mahospitali na kupelekwa kwenye hifadhi ya wafu, ukipenda mochari, na maafisa wa polisi. Hicho kitendo peke yake kinaweza kikamfunga Samia. Sasa Samia ameogopa kwamba Padri Kitima huenda akatoa ushahidi katika mahakama ya ICC endapo Samia atafunguliwa mashtaka pale. Na nielewa mpenzi mtazamaji, sasa wanataka kufanya kila juhudi kumuuzia uoga asije akahusika kuendelea kutoa ushahidi. Nambari 3, sababu ya nambari 3 ambayo inafanya kanisa Katoliki linapigwa vita na serikali hii ni kwa sababu wanatetea haki. Sasa serikali inaona kwamba kanisa Katoliki wakiendelea kupigania haki kwa waathirika, huenda wanawachochea wananchi kuandamana. Yaani kitu ambacho Samia anachukia tu ni mtu ambaye anataja kitu ambacho kinaitwa haki. Kwa hivyo wanahisi hivi, kanisa likiendelea kuzungumzia haki bila kusifu serikali, wananchi wataendelea kuchukia hii serikali na hawatakuwa na muda wa kuhudumu baada ya kuiba kura. Nambari 4. Nambari ngapi? Nambari 4. Wameamua kumshtaki Kitima na kupiga kanisa Katoliki vita baada ya kanisa Katoliki kusema kwamba hakuna mazungumzo ya maridhiano na wananchi kabla ya haki kufanyika. Ndio, sote tunajua hilo. Serikali hii inataka mazungumzo ili wapate muda wa kufanya kazi baada ya kuiba kura, baada ya kuwaua wananchi, lakini haki hajafanyika. Hauwezi ukaogelea kwenye damu ya wananchi alafu useme mazungumzo ya maridhiano. Wanaridhiana na nani baada ya kuua? Lazima uwajibike. Lazima uwajibike. Lazima uwajibike. Nambari 5. Nambari 5. Wanahisi kwamba kanisa Katoliki linaharibu mipango yao ya kuendeleza udikteta Tanzania. Wao wanataka kutawala kimabavu na kanisa Katoliki linasema kwamba hakuna kutawalwa kimabavu. Hauwezi ukasema kwamba ulishinda kura kwa 98% kipindi ambapo unatumia maafisa wa polisi kuwanyamazisha wananchi. Lazima wananchi wasikilizwe. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Bwana Ezra. Kama kuna zawadi ambayo unaweza ukanipea kubwa ni kusambaza kanda zetu. Asante sana.